Okay. Watu wa lower upper na central nyakati. Nataka kuambia hivi. Ni wakati wenu wa kujua ukweli. Na hii ukweli mimi nitawaambia. Okoth Opande anashikwa kwa sababu anajaribu kutetea watu wa nyakati. Okoth juzi alisema vita iishe nyakati. Watu wakaenda wakashikana na Royal Media. Watu kama 10 wameshikania mtu mmoja. Hapa iko mtu anaitwa, hapa kuna MCA wa Central Nyakati, Vincent Odhiambo, senator wa Kisumu mwenye ameshindwa na kazi, mwenye ana akili, Tom Ojienda, West Nyakati MCA Gad Olima, former Nyakati MP Daima Ochien, na mtu wa Royal Media ambaye anaitwa Trevor Ombija. Nataka kuambia hivi. Nyinyi ni watu wa UDA. Musifikirie Ruto kama alitembelea Nyanza kuna kitu mnapata. Hiyo ni ujinga. Wewe munawekelea huyu jamaa kesi yenye haifai akue nayo. Na ukweli ya Mungu mnajua huyu jamaa ni role model, amesaidia vijana, anafanya nini? Badala muangalie clashes. Wakati wajaluo walikuwa wanauawa, Trevor ulikuwa natangaza nini? Ulikuwa natangaza nini? Ulikuwa natangaza ball? Trevor Ombija, you are very young and you have a bright future. Kama unasifandiwa na Vincent Odhiambo, MC mwenye alienda kakoni wazungu pesa 200 million landa na kakuja nayo, think bwanda, you have a bright future. Kama wewe ni mwanabari, kuwa mwenye mwanabari. Wacha kuvurutana na watu juu ya kitu yenye utaweza. Mimi nasema hivi wazi. Sisi kama watu wazimio, hatutaki ujinga. Ya pili, asante sana President William Ruto kwa chenye umefanya Nyanza. Umeonyesha umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Umeonyesha Kenya ni moja. Lakini fikiria Gashagwa, sasa anasema nini? Gashagwa sahi anatafuta njia ya kukuua. Uliona alimaliza meeting ya Senate Kisumu na akatokea. Akafly akarudi Nairobi. Mwenye dhambi anakimbia kama kuna mtu anamfukuza. Jaricho ringo kaongenga malao. Ni wakati wa Wakenya kujitokeza, kujua ukweli. William Ruto alipokuwa Nyanza alikubali aliiba. Aliadmit aliiba na sababu akatuomba msamaha. Akasema yeye alikuwa wa ODM. Yeye alikuwa kijana ya baba, sio mbaya. Sasa baba Raila Amolo Odinga, hii kesi iko kwa mkono yako. Tumekuachia Ruto. Amuone yeye chenye utaona. Chenye baba utaamua tutafuata. Chenye utasema tufanyie Ruto tutafanya. Ni wakati wetu baba, tukuombe na ufuate ombi letu. Tafadhali, Raila Amolo Odinga, tinga ngombo thiringenji chelu yoke ukonea. Na kuomba baba kwa moyo mkunjufu, tafadhali, William Ruto ako kwa mkono yako. Kesi ni utamua sisi kama wajaluo, tutafuata. Ya pili, wajaluo tumetoka mbali na tunaenda mbali. Wajaluo tuko na maono na tuko na future. Tafadhali, future yetu isikatizwe hiyo wakati yenye tunaelekea Kanani. Namaanisha hivi, wajaluo wote hawa wakina Trevor Ombija, wakina Vincent Odhiambo, wakina daima utafadhali, wacheni kupiganisha wajaluo. Nyinyi ndio mnafahamu, wende muonge kwa mambo ya sodo. Sasa mnapiganisha wajaluo mpaka sisi tumetoa MP mtendajiwa Ken wa West Kabonyo akuje ajaribu kuangalia suluhisho, sababu Nyando constituency
Pia Jared hakuna mdomo. Ati Jared anasaidia baba. Hebu oneni wa Kenya. Ati Jared anasaidia Raila Odinga. Na anafanya ujinga. Kuenda kwa TV. Showbiz ndiye anajua. Kipi yenye anafanya maana kuna. Angalia. Angalia uchila yako chelewi oke. Anafanya nini? Migori. Ochile yako anafanya kazi. Mabarabari menyooka. Mbona tangazi? Mbona pii kiki? Wacheni ujinga fanyeni kazi. Gladys Wanga. Anafanya kazi. Kuliko wanaume 10. Nyinyi mdomo tujo. Daima. I'm warning you. Wachana na Okoth Opande. Okoth Opande. Mumeweka. Muna mchaji kama criminal. Lakini Mungu halali. Chenye unafanya hapa kwa dunia, inafanyika binguni. Ni wakati wa Bob Ouko Nyasona. Toka inje, wacha ujinga bwana. Toka inje, Onyango Koyo aende apumzike. Tumechoka na viongozi wenye wanalala ndani ya gine. Wa, gine, oh right, oh yeah. Wanalala ndani ya parliament. Watu kama James Onyango Koyo, kukazi anafanya. Lakini isitose. Lazima achangie mada. Mtu kama Abil Nyasin anafanya kazi. Na anafaa achangie mada. Babu Wina anafanya kazi. Na anachangia mada. Ni venye masetani na wibu. Inataka kuua Babu Wino pia. Amumuhui. Jaribu kukuza Babu Wino. Mudajua zini ya kina nani. Huyo pia wandai anafanya kazi. Anafanya kazi kadogo, mdomo mingi kuliko kazi. Kuna uongozi inakuja Nyanza. Kuna uongozi inakuja Nyanza. Kuna kiongozi mwenye Mungu amepanga. Kuna mtu anakuja yenye Wajaluo mtafurahia uongozi yake. Ninaona future ya Wajaluo. President akiwa ni Mjaluo. Akiwa huyo president ni mtu atakuja kuunganisha wa Kenya dhidi ya makabila. Huyo kiongozi atafanya Kenya kuwa Europe. Wakati ikifika wa Kenya, Mungu atakomboa Kenya. Hii enzi ya Ruto itaisha. Enzi ya Nyerere itaisha. Alafu wakora wote wakina Junet Mohamed watapita. Wenye walikuwa wanajanganya baba wamesoma na baba. Na huko wanakula na UDA. Sasa hivi wamenyamaza kama moto ya tiamu. Wanaongea kama wanaume, kumbe humo yenye ina maana yenye inabweka. Wa Kenya, kuna tumaini. Kuna uongozi inakuja. Kuna kitu inaitwa storm. Uongozi ya vijana. Uongozi yenye itaunganisha wa Kenya. Na hiyo siku sisi uenda tutakuwa tumeenda. Itasafisha ufisadi. Itasafisha ukora. Itasafisha ukabila. Na Kenya itakuwa great again. Hiyo uongozi ni Mungu mwenyewe anapanga. Wa Kenya, maneno ya ulimi ni ndogo, lakini inaweza choma inchi yote. Kabla hujasema kitu, fikiria unasema nini. Kabla hujafanya maamuzi, fikiria unaamua nini. Kabla hujanong'onesha kitu, fikiria unanong'onesha nini. Ni wakati vijana wa Kenya, uwe Kikuyu, uwe Jaluo, uwe kabila gani, tushikane mkono na tuweke Mungu kama nguzo na nguvu yetu. Wa Kenya, tunaumia ndio, tuko na njaa ndio, tunateseka ndio, hatuna wakulilia ndio, viongozi wamekula ongo wote ndio, wa Kenya tumebaki peke yetu ndio, Kenya upinzani imeisha ndio.
Ufisadi pimeja Kenya, ndio. Baba Raila Amolo Odinga ametuacha amenyamaza, ndio, ni ukweli. Baba Raila Amolo Odinga, Ruto na nyama nyama na yeye amenyamaza, ndio, tunaona. Baba Raila Amolo Odinga, amenyamaza na tunakuva, ndio, tunaona. Baba tulikukosea nini? Ndio, tunakuita. Baba tulifanya nini? Baba, tulikosa nini? Raila, tulikosa nini baba? Mbona usitusamee yawa? Tunajua sisi wa Kenya ni wajinga sana, ndio. Tulikufeli sisi wote baba, ndio. Tulikukosea yeye baba mulotinga, ndio. Mama Ida tafadhali, ongeleza baba. Ongeleza baba. Asaidia wa Kenya tunakufa. Mimi niko na school fees ya watoto yatima 8. Imepanda tunaona. Tunasipitia shida mingi Raila Mulundinga. Sai yongik bo o yongik tum. Tuko na imani na wewe miaka yote mpaka siku yenye utapumua pumzi ya mwisho hapa Kenya baba. Na hata mahali utalala utapumzisha. Utapumzishwa. Tuko na imani na wewe. Kila mara tuko na ushindi baba. Pamoja tujenge inchi yetu. Baba kama sio wewe ni nani mwingine? Baba tafadhali, mimi nakuomba kama Kimbikimbi. Baba watoto wanateseka. Watoto wanaangamia. Watoto wanahangaishwa. Sisi hatuna hata chakula. Baba Raila Amolo Odinga, baba uturehemu. Raila Amolo Odinga, baba utusike. Raila Amolo Odinga, baba utusike mkono. Mama Ida, ongea na baba. Akikasirika, bembeleza baba. Akijamu jamu, bembeleza baba. Tengeneze ile chakula napenda. Alafu muulize Wakenya walikukosea nini. Tafadhali wini dada yangu mkubwa. Tafadhali wini, ongeleza baba. Wanyanya wanateseka. Wamama wanateseka. Ruto anatuma. Ruto mdomo yake ni tamu. Tamu kama peremene. Asanteni. Asanteni mirimo maka. Mirimo maka.